Mungu awabariki. Sasa maneno kila wa Kenya waoane, mambo yende sawa. Na mtupatie hao watoto wa Kenya. Lakini sio kupitia mpango wa kando. Ama hata mpango ya kando ni sawa? Hapana, hapana. Aya. Wacha nimuite ndugu yetu Madividi. Musalia Mudavadi. Nakuru hoye. Nyinyi ni wangwana kabisa. Habari huku. Nyinyi ni wangwana kabisa. Mumesikia viongozi wetu wakinena. Mimi nataka tu niongeze moja. Mulipigia nani kura? Ni nani? Salishinda? Sasa yeye aliuza sera zake, si ndio? Akatembea Kenya nzima, akauza sera za manifesto ya Kenya kwanza. Si namna hiyo? Mulimpatia idhini ili atekeleze hizo sera. Sasa hawa jamaa ambao mulishinda, sera zao hamukubali. Mulikataa. Sasa wanajaribu kusema wanataka Rais wa Kenya William Ruto awachane na sera za Kenya kwanza, aanze kuuza sera za Azimio. Inawezekana kweli? Inawezekana? Yaani hawa jamaa wanasema si nyinyi ni wangwana? Mnaelewa mambo ya ulimwengu? Kula Marekani nani ni rais? Si ni Biden? Na Biden alishinda nani? Sa alishinda Trump. Ati sasa wewe taimajiniri. Taimajini. Ati sasa Biden aanze kuuza sera za Trump. Inawezekana? Inawezekana kweli? Basi Azimio watu wache, kwa sababu sera zao hazikupendeza wa Kenya, ni Kenya kwanza. So we cannot allow a situation where Azimio are trying to tell us to adopt policies that are not Kenya Kwanza policies. Hiyo ndio full stop, tunapeana, tunasema, let Kenya Kwanza and President Ruto implement their manifesto. Asanteni sana. Jana anaitwa Deni Maro.